Miezi mitano kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi tulikuwa tunaimba wimbo wa maridhiano, tulihangaika kila mahali. Tunataka kusema ni kwamba hali ambayo tulikuwa nayo kabla ya tarehe 29 na maridhiano ambayo tulikuwa tunatafuta kabla ya tarehe 29 na hali ilivyo baada ya tarehe 29 ni vitu viwili tofauti. Huko nyuma mazingira tuliyokuwa nayo yalikuwa ni mazingira ya kawaida ya kutaka kwamba twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kama taifa, tufanyie marekebisho zile changamoto za uchaguzi. Maridhiano tulikuwa tunayatafuta dhidi ya matukio yaliokuwa yanatokea, utekaji na mambo mengine yaliokuwa yanaendelea kujitokeza wakati huo. Kitu ambacho kama taifa tulikuwa tuna uwezo wa kufanya sisi wenyewe kabla haya yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Kwa sasa hivi tumesikia lugha za maridhiano inakuwa inazungumzwa, lakini bado haijawekwa clearly bayana kwamba maridhiano haya yanafanyikaje. Je, tunazungumza maridhiano ambayo tulikuwa tunazungumza kabla ya uchaguzi, au tunazungumza maridhiano na upatanisho ambao una sura ya yale yaliyotokea kuanzia tarehe 29, 30, 31 mpaka tarehe 1? Tunapenda ifahamike kwamba maridhiano wakati wote huwa yanategemea hali ilivyo na matukio jinsi yalivyotokea na kwa ukubwa wake. Hilo ni jambo la msingi, na hii imekuwa imefanyika duniani kote. Tunaangalia level of gross violation of human right, yani kwa kiasi gani ukiukwaji wa haki za binadamu umefanyika kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi toka matukio ya tarehe 29, 30 na kuendelea, taifa limeingia katika majonzi makubwa. Watanzania wengi wamepoteza ndugu zao waliouawa. Watanzania wengi kwa sasa hawajui ndugu wao wengine wako wapi, na wengine wako mamia, wako katika vyombo vya magereza, manake mahakamani, na wengine pia wamekimbia nchi. Kwa hiyo taifa limegawanyika kwa sehemu kubwa. Ule mgawanyiko uliokuwepo kabla ya uchaguzi umezidi kuwa ni mkubwa, ni nyufa kubwa sasa, imekuwa ni nyufa. Yani imekuwa ni nyufa kubwa, ni bonde ambalo kutoka hapo huhitaji maridhiano ambayo tulikuwa tunayazungumza kabla ya uchaguzi. Utahitaji maridhiano ambayo nakuja kuyazungumzia, ambayo tayari yamefanyika duniani kote kwa nchi zaidi ya 40. Yamefanyika baada ya matukio fulani kutokea. Sasa ni vyema ifahamike kwamba njia pekee ambayo inaweza kutumika au imekuwa imetumika huko nyuma kwa nchi mbalimbali ni swala la kuwa na tume ya ukweli, uwajibikaji na upatanishi, Truth, Accountability and Reconciliation Commission, ambazo hizi ni kamati ambazo zimefanyika duniani kote. Sisi hatutoka wa kwanza. Kuna nchi zaidi ya 40 ambazo zimetufanya matukio kama haya: Kenya, Afrika Kusini, Rwanda, Sierra Leone, Liberia, nchi zote nyingi ambazo zimeweza, East Timor na zingine zote ambazo ziliweza kupitia changamoto za watu kutokea maafa makubwa ya wananchi, lazima wamepitia katika hatua hii. Na sisi kwa yaliyotokea tarehe 29 hatuna namna kuepuka kupitia hatua hiyo ya kuwa na tume ya upatanishi, ukweli na usuluhishi. Hilo ni jambo ambalo lazima tusisitize, na tume hizi sasa ni lazima iongozwe kwa hali tuliofikia. Nimesema kabla ya uchaguzi tungeweza kuendesha mambo yetu wenyewe, lakini kilichotokea 29 na hadi sasa ni lazima iongozwe na watu kutoka nje ambao kidogo watakuwa na ile sura ya kuwa neutral, tunaweza tukasema mtu ambaye anaweza akasikilizwa na pande zote zinazovutana. Kwa hiyo lazima kuwe kuna tume ambayo itakuwa inaongozwa na watu kutoka. Naweza kaweka watu wengine kutoka ndani ambao wanaaminika, wanaheshimika, ambao wamekuwa neutral, wamekuwa wakishauri wakati wote, lakini sehemu kubwa lazima iongozwe na watu ambao wametoka. Sasa tume hizi zinalenga zaidi kwa mfano katika kutatua migogoro mikubwa ambayo imekuwa ikitokea duniani. Kama nilivyosema, Afrika Kusini hapo nakumbuka walikuwa na mgogoro mkubwa wa ubaguzi wa rangi, watu walikufa wengi sana, lakini wakaja kuunda hii tume na ndio ilifanya hiyo nchi ikatulia, ikawa pamoja, wakaweza kutatua changamoto zao. Kitu cha kwanza cha msingi ni kujenga mazingira ya kutafuta suluhu, lakini pia kuelezana ukweli yaliyotokea, kuwajibishana na kutengeneza njia ambazo zinaweza zikafanya haya matukio yasirudie tena. Ndio maana hii tume. Kwa hiyo lazima itafute ukweli. Hizi tume lazima zitafute ukweli, lazima ziweke mazingira ya kuwajibishana kwa wale ambao wamehusika, lakini kutafuta namna ya kuwaponya wale ambao wamepata madhara, waathirika, lakini pia kuweka mkakati sasa wa yale ambayo yametokea yasijirudie. Ndio maana ya kuwa na hizi Truth,
Accountability and Reconciliation Committee, ambazo tunadhani sasa hiyo tume ndio lazima sasa tunadhani kama tutakwenda huko hiwepo. Sasa kabla ya kukwenda kwenye hiyo tume, ni lazima kama taifa tuzingatie mambo ya msingi sana ambayo lazima yatazingatiwa ili tuweze kwenda. Na mimi nachosema tu ni kwamba kwa wale ambao watakuwa wanahusika na mchakato huu, ili mchakato usikwame na ili tuweze kulivusha taifa hapa tulipo, kwa sababu tuko kwenye hali mbaya sana ya kitaifa. Watu wanaishi kwa hofu, watu wengine watoki ndani, wengine wamekimbia, wengine ndio wako mahakamani, wengine hawajui wapendwa wao wako wapi. Tuko katika hali ambayo ni sintofahamu kubwa sana katika taifa. Nyufa ni kubwa sana hii. Lazima kuna misingi ya kuzingatia wakati kwanza tume hiyo ipatikane, na kama nilivyosema iongozwe na watu kutoka nje. Lakini katika kutafuta sasa hiyo suluhu au upatanisho, tume lazima izingatie mambo yafuatayo. La kwanza, tume ihakikishe kwamba kama taifa tunakiri na kukubali kuwa kuna tatizo. Ukiangalia sasa hivi watu wanapozungumza hata na viongozi ni kama vile wengine hawataki kukiri kuna hilo tatizo. Lazima tuanze hapo kwa kukiri kwamba kuna tatizo. Lakini la pili, kuwe na nia ya dhati ya kutaka kufanya maridhiano, upatanisho. Hilo la msingi sana. Yaani lazima moyoni kila mtu awe na hiyo nia, kuanzia kiongozi wa juu mpaka watu wote katika taifa letu, kwa sababu hili tatizo ni la kwetu sisi wote. Lazima kuna hiyo nia. Kama hakuna, hawezi kufanya upatanisho wala kufanya maridhiano. Kama hakuna ile nia ya kweli ya kuliponya taifa, hilo haliwezi kufanyika. Lakini kuweka kumbukumbu ya matukio yote yaliyotokea, records keeping, kusema ukweli. Na ndio maana katika michakato hii masuala ya truth, kuelezea ukweli, yani akitakiwi tunabakiza dukuduku hata moja.